Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elimu Raymond Singo, na leo nimekuja na kichwa cha somo kinachosema ibada. Awali ya yote tuombe. Tunakushukuru Mungu muumba wa mbingu na nchi, uketie mahali pasiri juu mbinguni, kwa masaa haya na muda huu, kwa kibali chako kuwepo mahali hapa. Lakini nakuomba Mungu mbariki mtazamaji wa video hii, akapate kuelewa na kuenenda sawasawa na mapenzi yako unayotaka katika ibada. Ndiyo niombavyo kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema ibada. Katika maisha ya Mkristo, jambo mojawapo la umuhimu sana hapa duniani ni tendo la ibada. Walakini kutokana na kupuuza kwa matendo ya ibada kumeleta na kusababisha watu wengi kufanya ibada ambayo haitoki katika mamlaka ya neno la Mungu. Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 17, maandiko yanasema, kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu kwa yeye. Kwa hiyo tunapaswa kufanya kila jambo kwa jina la Bwana Yesu. Na kufanya kila jambo kwa jina la Bwana Yesu, maana yake ni kwamba ni kufanya katika mamlaka yake. Neno mamlaka ni uwezo wa kuwaongoza wengine na kutii. Kwa nini tufanye kila kitu katika jina la Bwana Yesu na ibada zetu zinatakiwa kufanyika katika mamlaka ya Yesu? Unaposoma kitabu cha Matendo sura ya 4 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, wala hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote, maana hapana jina jingine walilopewa wanadamu chini ya mbingu litupasalo kuokolewa kwalo. Kwa hiyo kufanya kwa jina la Yesu, kufanya katika mamlaka ya Yesu, ndipo ambapo pana wokovu wetu wa Kristo. Lakini kumetokea na kupuuza, kutokutenda kama vile Mungu anavyotaka. Kwa hiyo mtu yoyote atakayefanya ibada kama apendavyo yeye, Yesu Kristo anasema katika kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 9 ya kwamba nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa hiyo siku zote tunapaswa kufanya ibada kama vile Mungu alivyoagiza. Tunapaswa kufanya ibada kama vile Mungu anavyopenda. Katika kitabu cha Wakolosai 2 mstari wa 8, Mtume Paulo alionya akisema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Tunaona kila jambo tunapaswa kulifanya katika mamlaka ya Yesu. Lakini tunapofika wakati tukafanya ibada nje ya mamlaka ya neno la Mungu, hapo tunakuwa tumefanyika mateka. Ndugu yangu mpendwa, usiache kuendelea kufuatilia video za somo hili la ibada zinazofuata, ili uelewe namna na jinsi ibada ya Mungu inavyotakiwa kufanyika. Asante kwa kusikiliza somo la ibada sehemu ya kwanza. Endelea kufuatilia sehemu ya pili ya somo hili.